Amjambo sana wananchi wa biashara wote. Mimi ni kiongozi wenu mtumishi wenu Fadhili Msuri. Na siku ya leo na kesho tumeungana kupeana bursary za mwaka ya 2023-2024. Hizi bursary tunapeana za secondary, TVET, college na pia tunaongea za driving institutions. Kwa hivyo mahali mtu yupo, sisi tumesema tuwaletee mahali mtu anapatikana. Tunajitahidi kukava the entire biashara wote. Na tumeanzia leo hapa Nasha Market. Tukitoka hapa tunaingia Wapili Market, twende kwa bus stage, twende kwa hawkers, twende club lane, tumalizie Karimax ya leo. Tutakuwa tumekaba hapa biashara road. Siku ya kesho tunaenda lower biashara road. Tumazane na zote. Wale ambao labda tuwezi kuwafikia, hizi forms tunaenda kwa cyber cafe. Wale uprint, ukishajaza, ulete kwa ofisi yetu ambayo iko hapa Family Care Medical Center, kuna wetu Melenga High School. Kila siku tunafungua ofisi by saa 2 mpaka 5:30. Atumefungua hii masaa mirefu kwa ajili yetu ile kusavu watu wengi waweze kupata hizi basari. Hizi pesa ni pesa zenu. Zile ushuru mnalipa ndio kidogo serikali inatenga kuweka kando ili kusaidia wale ambao hawajiwezi wapate kusoma. Na pia nichukue nafasi fursa hii kumshukuru sana gavana wetu Mheshimiwa Suza. Hiyo uongozi ambao ilipita kila wodi kuna pata 2 milioni. Lakini kwa uongozi wa gavana wetu huyu alina milioni 2 pesa kidogo sana. Sasa yeye akajikomit kwamba kwa kila wodi anaongeza 1 million. So kwa kila ward out of the 55 tuko na 3 million shillings from the governor's kitty. Hapo sasa sisi kwa vile miradi zetu za ward tumeenhance. Na sisi hapa biashara ward from the 3 million na governor tumesacrifice miradi zetu mbili tukaenhance abasa ni kitty by an extra 7.5. Kwa hivyo tuko na 10.5 million ya abasa mwaka huu. Na tutajitahidi kila mwaka kuongeza ili watoto wetu wapate kusoma, wasikae nyumbani kwa sababu tunakosa karo. Hivyo tunaomba muungane na sisi mtusupport na mzuri kuombea Mungu tufikie kila mtu. Asante sana. Kuna mtu mmoja nataka tumshukuru sana na tumuombe Mungu sana. Governor Susan Kihika. Ile serikali zilipita leo kile MCA kuna milioni ngapi? 2 ya basari. Alafu hii ndio kwa ofisi ya governor. Alafu MCA kwa ile pesa yake ya World Fund anaangalia ni ngapi atachukua aongezee kwa 2 milioni ambao governor anatupatia. Lakini governor alipochukua ofisi alitupromise yeye apart from the 2 million ataongeza 1 million extra. Sasa governor ametupatia kile MCA milioni ngapi? 3. Sasa sisi kwa ile pesa yetu ya World Fund ya maendeleo ambayo tutapatiwa kwa mwaka 25 million sisi tumetoa 7.5. Kaongeza kwa 3 million na nani ya governor hata kwa milioni 10 ya basari. Nafikiri kwa tangu devolution ikuje sisi ndo the highest ofisi ya MCA tumeallocate pesa nyingi kwenda kwa education. Kwa sababu mimi kama kuna kitu nataka baada ya miaka 4 ama 5 wananchi nikirudi kwenu mtujaji naye nipanie elimu. Apart from maendeleo mengine hapa na pale. Lakini elimu ndio akiba ambayo ukipatia mtoto yako haiwezi kaoza na haiwezi potea. That is the best gift za kuachia mtoto. Kwa hivyo siku ya leo tumewaletea na tumesema tuanze na Nasha kwa sababu Nasha mimi nashukuru sana mlinisupport mlinishikilia. Ndio nimekuja nianzie hapa tuingie wakulima tuzunguke pande. Leo tuna handle pati ya juu na biashara road. Love kesho tunaenda pati ya chini na biashara road kwa ajili yenu. Kwa hivyo yangu ni kuzidi kuomba tu mtuombe Mungu. Ofisi kwa hapa Family Care Medical Center ni ofisi yenu. Ukitaka kunipata pale physically Mondays kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka jioni 5:30 utanipata hapo physically. Hizi siku zingine zinajua ni siku ya bunge. Na pia sasa kiangu tembea tembea hapa na pale manyanja. Unaweza ndafuta kwa simu. Hiyo tunaonana pia. Lakini kazi tunaifanya kwa ajili yenu. Mahali mwana tunakosea please usinyamaze. Mtueleze, turekebishe. Kwenye tuko sawa, watupatia makofi na tuendelee mbele hivyo na hivyo. Kwa hivyo sitaongea sana. Nataka tuanze process, tupeane zi forms turudishe watu kazi yao. Sawa? Ndio form moja tu. Ndio form moja. Moja tu. Kuna kitu tuli notice last time. Watu waki apply hii, kuna forms mingi zili rudishwa nyuma. Kwa sababu makosa kidogo sana. Nataka nikaribisha huyu mzee hapa ndio kuna sauti. Budi wewe una sauti. Ule chama letu basari, lakini Mungu alinyima sauti. Huyu atawaelezea mahali penye makosa yanatokea. Ndio ukiapply usisikie ati form yako ilifanya nini? Ilikataliwa. Karibu. Briefly sana. Asante. Habari zenu?
Na tuna haya makosa tuliyapata kwa wakati ambao last time ambapo tulikuwa tumejaza bursaries, unapata mzazi mmoja anachukua form mbili, mfano anachukua form biashara ward, anaenda shamba anachukua form, alafu anajazia mtoto. Sasa ile kitu ambayo umesahau ni kwamba kuna kila ward iko na committee, lakini sisi tukipitisha ikienda kwa main committee ambao chairman wetu pamoja na wengine wote wanakutana wa county, hiyo data inaweka kwa computer moja. Sasa mtoto wako umemjazia form mbili ya langalanga secondary for example, ikifika pale lazima pawe na admission number imeingia kwa hiyo entry. So inakuja inaonyesha mtoto wako amejazwa mara ngapi, so inakuwa knocked out. Hiyo ndio wazazi wengi walifanya makosa hayo. Tunasema namna hii, wende ikawa uko na watoto wawili, si ndio? Kwa nyumba labda wewe ni mama ulipiga kura, chukulia mmoja, wacha baba naye afanye nini, achukulie mwingine. Ukifanya makosa hata ukienda kuchukulia kuresoi na zote zikuje kwa county hapa, umechukua kuresoi na hapa, lazima itakuwa knocked out. Hiyo ndio makosa ambayo kubwa ilionekana mahali pale. Number two, wakati unajaza form yako, make sure details zote zimeandikwa hapa ziko. Kuna ile mahitaji ambayo imesemekana inahitajika hapa. Kile kitu ambacho kimefanyika mzuri ni kwamba imetolewa, hakuna kupeleka kwa chief na hakuna kupeleka kwa na kwa pastor, maana ilisemekana kwamba ikienda huko panakuwa na mambo mengine. So wakati utakuwa umejaza details zako zote, attach zile documents ambazo zinahitajika. Kama mtoto ni yatima, weka certificate nini, photocopy ya nini, alafu leta kama imejazwa na kila kitu, na uwe wa hii ward. Usifanye makosa ya kuchukua form hii na wewe si wa hii ward. Kila ward penye ulipiga kura, kila MCA amepewa. Nasema hivyo kwa nini? Wakati utatuletea kama wewe ni wa hii ward, amini usiamini, round hii zote na si hapa pekee zinaenda kwa IEBC kuverify ulipigia wapi. Kuna haja gani tupe mtu wa bahati na tuwache mtoto wetu wa wapi hapa? So hiyo opportunity ya watu wa biashara ward hatutaki ipotee hata kidogo. Kila mmoja ambaye alipigia hapa lazima atapata. Kwa hivyo ndio maana tunasema ukijua wewe si wa hiyo ward, hakuna haja ufanye nini, uchukue, maana tutaifuata na tutaikansel ili yule wetu wa hapa afaidike. Sidhani kama niko na mambo mengi, bali tu nilikuwa ni kuwajulisha kwamba ili kila mtu afaulu, make sure umejaza vizuri na details zote ambazo zinahitajika. Namba ya simu yako ni ya muhimu, maana tunafika mahali pamoja na chairman na committee, tunaona makosa fulani na tunajaribu kukupigia simu, unapata hatukupati, hiyo inawekwa wapi? Kando. So chochote ambacho unajua kinaweza kuwa cha kasoro, rekebisha ili tusababishie tuwajibishe kupeana basari kwa mtoto wetu. We truly want watoto wetu wasome. Sidhani niko na mambo mengi. Najulishwa na chairman wangu kwamba mnajaza na kurudisha mwisho ni kabla ya tarehe 6 Oktoba. So uko na enough time ya kufanya nini? Ya kujaza. Zinarudishwa wapi? Watapita kwa ofisi. Mkiwa hapa, ofisi iko hapa tu, family. Yeah, family care. Rudisheni hapo, itakuwa rahisi. Itakuwa hapo ndio admin awe. Na kwa maana nyinyi ndio mnachukua wa kwanza, na suggest namna hii. Mwe wa kwanza kurudisha ndio zianze kushughulikiwa mapema. Mapema ndio best. Asanteni. Thank you. Huko kwenye ako yeah, it is possible. Inawezekana. Mradi documents zionyeshane kwamba wewe ni wa hapa na yule mtoto, labda kama uko na death certificate na nini attach. Hiyo imenikumbusha tulijulishwa na admin mambo ya special schools. Wale Ngala, wale watoto wetu ambao tunajua wako kwa special schools. Hao yao ni special. Hao ni either primary or secondary zinalipwa. Kwa hivyo kama ni wa special, primary ama secondary, later. Lakini awe ni wa wapi? Ni wa ward yetu. Mzazi awe ndi wa hii ward. Lazima awe ni voter hapa. Yes.
Fire!